majaribu yasirudi tena. Mimi yatima. Nimeishi maisha ya dhiki sana. Nimesoma kwa dhiki. Nimekula kwa tabu. Hata kuvaa pia kwa tabu. Nipo tayari kukuoa. Sasa unaweza kupanga safari yako. Edu, hizi pesa zote umezitoa wapi? Usijali, mtu hulala maskini na kuamka tajiri. Limenifika mimi hilo. Iwe siri yetu. Bahati mbaya hautakuwepo kwenye harusi yangu na Regina. Serious? Regina ananifaa. Si kama Gloria anaipenda pesa. Mimi ni mrembo kumpita Regina. Mbona yeye ndiye anaopata wanaume wazuri? Jamaa alisema harusi itakuwa yake na Regina na wala si Regina na Edu. Mbona sio yangu na yeye Jemo? Wewe Glory, utabaki kuwa mjinga. Ukingoja mambo ya kufuate. Yafuate. Samani kasisi, lakini itabidi uendeshe sherehe bila Edu. Unasemaje? Yeah, Edu hataweza kuhudhuria leo. Unamaanisha? Mama Regina mimi ndo nitakayefunga ndoa na mwanao leo. Yaani wewe unasema nini wewe? Edu amekuomba uje umsimamie huko au uje umwakilishe? Hapana mzee, lakini nitamua mimi kama mimi Jemo. Ni upuzi gani unaoleta kwenye sherehe yangu? Sio upuzi, Regina, jaribu kuokoa jahazi mama. Mimi siwezi kuolewa na wewe. Sasa hii hela anaenda kununua chakula gani? Tunu, nimekwambia kwamba sina pesa na biashara ni mbaya na nimerudi nyumbani nimechoka. Nimekwambia sihitaji kelele, nahitaji kupumzika. Mambo ya kupika kwa biashara gani mimi sijui. Wewe ndio mpishi, kwa hiyo utajua utaenda kupika nini. Usinipande kichwani mimi. Sasa hii hela naenda sokoni mwenyewe, mbaili mkubwa wewe. Wewe sibuku unasemaje? Angalia mimi wewe. Umemwoje? Kwa nini amekufanyia hivi? Usilie. Hebu tueleze umezungumza nini? Nijezungumza chochote. What?